niache niondoke. Ah, tafuta maisha yako, nenda kapambane kama nilivyopambana mimi. Huwezi kujua mimi niliua nani kupata utajiri wangu. Huwezi kujua mimi. Usitaki nikaongea siri nikakosea masharti. Ah, basi unajua kuna kitu nilisahau. Kuna kitu nilikisahau. Najua umri unavyozidi kusonga mbele na akili inazidi kupungua. Yaani umri unavyozidi kusonga mbele akili inapungua. Nadhani baba umri uliokuwa nao akili inazidi kwa ya utoto. Kwa sababu siwezi nikakulaumu sana. Nakutakia maisha mema baba. Niache na utoto wangu. Eh.